safari hii wakijaribu kuiba kura yetu, wakijaribu hivyo, minataka niambie wa Kenya, mambo ya kuchunga kura, kuanzia sasa, uliza majenerali wa Raila, Amolo, Odinga, nikianziwa na mimi namna hii. Tutalala kituoni, tutakesha kituoni, tutakula kituoni, tutaoga kituoni, tutakunywa kituoni, paka kura yetu ingie na tuhisabu tukiwa pale pale kituoni. Na tutapiga hisabu na tutatangaza mshindi wetu kwa nambari zetu. Mungu awabariki Nairobi, asanteni sana. Kenya TV. Aya, aya, aya. Senator Mudhama, kuja, kuja, kuja. Umualika Kidero upesi, alafu. Hoya kwa Mudhama! Kenya TV. Kalonzo Igwe. Kalonzo Igwe.